السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, tukiwa tunaendelea kuieleza Al-Qur'anul Karim kwa ufupi biikhtisar, leo insha Allah Ta'ala tumefika katika suratul Buruj. Suratul Buruj vile vile ni suratun makkiyatun na aya zake ni 22. Suratul Buruj ni sura ambayo kwamba inaeleza vile vile aqida ya Kiislamu, imani ya Kiislamu, na vile vile inaeleza hadithatul ukhdud ambayo kwamba tutaieleza wakati tunapoieleza sura kama hii. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa nyota ama ameapa kwa mbingu, wasamai dhatil buruj wal yawmil maw'ud, akaeleza kuhusu siku ya kiyama, wa shahidin wa mashhud, qutila ashabul ukhdud amnari dhatil waqud idhum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza thumma talaha alwa'id walindharu liulaika alfujjar ala fi'latihim alqabiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawahutubu wale kufar na wale waovu kwa vitendo vao vilivyokuwa ni viovu. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum adhabu alhariq. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonesha nguvu zake na uwezo wake wa kukupatiliza wakati wowote. Inna batsha rabbika la shadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafurul wadud dhul arshil majid fa'alun lima yurid. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamaliza kwa kueleza kisa cha wale at-taghia walotangulia. Hal ataka hadithul junud fir'auna wa thamud balil ladhina kafaru fi takdhib wallahu min waraihim muhit bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza na was-samai dhatil buruj, ay أقسم بالسماء البديعة ذات المنازل الرفيعة التي تنزلها الكواكب أثناء سيرها. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa na mbingu na namna zile sayari zilivyojipanga na namna zile nyota zilivyojipanga na namna zilivyojipanga kama ngazi za kupandia. Yote ni kuonesha adhama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote ni kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna ile solar system ilivyojipanga na ile Milky Way ilivyojipanga na in general the whole galaxy system namna ilivyojipanga. Wasamai dhatil buruj, leo hii iko hapa, nyingine iko juu yake, nyingine iko juu yake, nyingine iko juu yake, nyingine iko mbali kwa kiasi fulani, nyingine iko mbali kwa kiasi fulani, nyingine iko mbali kwa kiasi fulani. Yote haya ni utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuapa wasamai dhatil buruj, kisha akaendelea kusema
واليوم الموعود، أي أقسم باليوم الموعود وهو يوم القيامة، nayo ni siku ya kiyama, alladhi wa'ada Allahu bihi alkhalaiq, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaahidi wale aliowaumba, la yajma'annakum ila yawmi alqiyamati la raiba fihi, wallahi ni hakika nitawakusanya katika siku ya kiyama, la raiba fihi, hakuna shaka tutakusanywa amama Allahi yawm alqiyama, hakuna shaka katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal yawmil maw'ud, na utapeleleza kama utakuwa ni mwenye kufuatilia hizi silsila ya Qur'ani ambapo kwamba tulikuwa tueleza kuanzia sasa suratul Buruj, ukirudi suratul A'la, suratul Ghashiyah, utakuta inaeleza sana kuhusu mambo yanayofungamana na kiyama, mambo yanayofungamana na imani, mambo yanayofungamana na adhabu, kwa sababu ilikuwa sana wanahutubiwa kufaru Quraysh, walikuwa hawasikii maneno, walikuwa hawasikii maneno kabisa. Ikawa saa zote Mtume sallallahu alayhi wasallam anawahutubia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaeleza. Imagine ni sura ngapi wanaelezwa wao tu, ni sura ngapi wanapewa mifano wao, ni sura ngapi wanaambiwa msifanye kadhaa, msiwe na imani kadhaa, msiwe na desturi kadhaa, ni sura ngapi na ngapi na ngapi. Na hii yote pia ni sign kwetu sisi tuwe ni wenye kuzingatia sura kama hizi. Wakati pale imamu anaposoma, tuwe at least tunajist yule imamu anasema nini, tuwe na hints yule imamu anaeleza kitu gani. Ama pindi unaposoma Al-Qur'anul Karim, was-samai dhatil buruj, unaiangalia mbingu, unaingia kama ni Google unaangalia the galaxy way, the Milky Way, unaangalia the galaxy, unaangalia manyota, yote yatakupatia ibra, yatakufungua ubongo ujue kwenye mbingu kuna nini. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa na mbingu? Hii mbingu ina nini? Ndio pale sasa utaona adhama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni wangapi wamesilimu kwa kuisoma Al-Qur'anul Karim kisha akaingia deep kufanya research, kama ni katika ilmu ya nyota, kama ni katika ilmu ya tibba, walioifanyia research alhabatu sauda, walioifanyia research asali, waliofanyia research mbu, waliofanyia research nzi, waliofanyia research ngamia. Ni wangapi walisoma Qur'ani wakasoma umuhimu haya mambo aliyoyataja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni sababu ya wao kusilimu baada ya kufanya research. Kwa hivyo was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud, nao ni siku ya kiyama. Wa shahidin wa mashhud, ay uqsimu bi Muhammadin wal anbiya alladhina yashhaduna ala umamihim yawm al-qiyamah, na hapa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na manabii ambao kwamba watawashuhudilia juu ya umma wao يوم القيامة. بمعنى سيدنا موسى أتوشهد لي أمواك، سيدنا نوح أتوشهد لي أمواك، سيدنا لوط أتوشهد لي أمواك، سيد الوجود محمد صلى الله عليه وسلم أتوشهد لي أمواك، وبجميع الأمم والخلائق الذين يجتمعون في أرض المحشر للحساب. siku ambayo kwamba tutakusanywa katika uwanja mmoja kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin waji'na bika ala haula'i shahida litakunu shuhada ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Kwa hivyo washahidin wa mashhud, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuelezea kuhusu hawa ashabul ukhdud. qutila ashabul ukhdud qatala Allahu wa la'ana ashabal ukhdud, Mwenyezi Mungu amewapiga vita na amewalaani ashabul ukhdud. Hawa ashabul ukhdud ni watu ambao kwamba shaqqul ardha, wameipasua ardhi, wajaaluha akhadid, wakaijalia kuna na mashimo,
wa adhramu fiha an-nara, wakawasha ndani yake moto na mafaa firewood na fuel, liyahriqu biha almu'minina, ili waweze kuwachoma waumini. Qutila ashabul ukhdud, Mwenyezi Mungu amewalaani, Mwenyezi Mungu amewapiga, Mwenyezi Mungu amewapinga, Mwenyezi Mungu amewakemea ashabul ukhdud. Hawa ashabul ukhdud walikuwa wakichimba mashimo, wakijaza mafuta ndani yake, wakijaza na moto ndani yake, wakiwasha moto mkali ili kuwatia waumini walomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake. An-nari dhati al-wuqud, ay an-naru al-azimatu, moto ambao kwamba ulikuwa ni mkubwa, ulojazwa kuni, ambao kwamba moto kama huu ulikuwa unaroroma kwa ukali. Lengo ya kuchimba haya mashimo ni kwamba wewe umemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingia kwa moto. Na hili ni ibra kwetu sisi. Lazima tutambue waliotutangulia walipata tabu, waliotutangulia walipata mateso, waliotutangulia walidhulumiwa, waliotutangulia walipata kila aina ya dhiki. Ni lazima tutie akili na sisi tusichezee dini yetu. Utakuta naam sisi ni Waislamu, lakini angalia namna tunavyoichezea dini, angalia namna tunavyoitupa dini. Na kuna watu wamekufa kwa ajili ya hii dini, kuna watu wamepasuliwa pande mbili kwa ajili ya hii dini, kuna watu walikatwa matumbo yao yakaliwa maini yao kwa ajili ya hii dini, kuna watu walifukuzwa makwao wakataka kuuawa na jamaa zao kwa ajili ya hii dini, kuna watu walisafiri masafa marefu baada ya kufukuzwa kwao kwa ajili ya hii dini, kuna watu walipigana vita vikali, wao ni wachache lakini walipigana kuinusuru hii dini yetu kwa ajili yetu. Sisi leo tuna enjoy alhamdulillah, tunaswali katika misikiti yetu, hatuna habari, amani, hakuna anayetuzuia, hakuna anayetupiga, hakuna anayetukejeli, tuna adhini, miadhini nasikika kila mahali. Yote ni kwa sababu ya tadhhiya na sacrifice ya wale waliotutangulia. An-nari dhati al-wuqud idhhum 'alayha qu'ud, hao ashabul ukhdud walikuwa wakiketi kando kando ya ule moto kama sport, kama starehe, wakiangalia wale walomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakitiwa ndani ya moto. Wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, na wao kwa yale ambayo kwamba wanayafanya juu ya waumini wameketi wanayashuhudia. Ay hinahum julusun hawla an-nar yatashaffawna bi ihraq al-mu'minina fiha, wanastarehe, wanaenjoy wenyewe kuwaona waumini wakitiwa katika moto kama ule. Wal gharadhu, na lengo, takhwifu kufaru quraishin faqad kanu yu'adhibuna man aslama min qawmihim liyarji'u 'anil islam. فذكر الله تعالى قصة أصحاب الأخدود، أما قصة أصحاب الأخدود. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza haya kuwahofisha Makuraishi, kuwapatia onyo Makuraishi, ili hawa Makuraishi waogope ya kwamba nyinyi atawapata kama ilivyowapata ashabul ukhdud. Kwa sababu Makuraishi walikuwa wakiwaadhibu Waislamu ambao kwamba ni jamaa zao waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili warudi katika Uislamu, waachane na Uislamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awapatie mfano hawa Makuraishi kuhusu hawa ashabul ukhdud ambao kwamba an-nari dhati al-wuqud idhhum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid wama kana lahum dhanbun
wala intaqamu minhum illa annahum amanu billahi al-aziz al-hamid al-ghalib alladhi la yudhamu. Hawa ambao kwamba walikuwa wakichomwa katika hunu moto walikuwa hawana dhambi yoyote. Hawa hawakuwapatiliza wala hawakuwaadhibu, si kwa sababu waliiba, si kwa sababu walizini, si kwa sababu walidhulumu, si kwa sababu walilewa, si kwa sababu walinanyasa, illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, isipokuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio sababu yao ya kutiwa katika moto. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba alladhi lahu mulku samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba yeye ndiyo mwenye ufalume wa mbingu na ardhi. Kila kitu liko chini ya mulki wake, kila kitu liko chini ya milki yake, kila kitu kiko chini ya saitara yake. Wallahu ala kulli shay'in shahid, wallahu ala kulli shay'in shahid. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ta'ala muttali'un ala a'mali ibadihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua amali zote za waja wake. La takhfa alayhi khafiyatun min shu'unihim, haifichamani kutokamana kwake yeye chochote ambacho kwamba tunakifanya. Wa fihi wa'dun lilmu'minina wa wa'idun lilmujrimin, na hapa ndani yake kuna ahadi kwa waumini na kuna kuwahofisha na kuwatahadharisha na kuwaonya almujrimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akawatahadharisha zaidi hawa ambao kwamba wenye kuadhibu waumini. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika wale ambao kwamba wale wafitini wanaume waumini wa kiume na waumini wanawake, ay adhabu wa ahraqu almu'minina walmu'minata bin-nari liyaftinuhum an dinihim. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika hawa ambao kwamba wamewafitini waumini wa kiume na waumini wanawake kwa kuwaadhibu, kuwaonesha ya kwamba angalia imani yenu imewapelekea katika kutiwa katika moto. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapatia onyo hawa wenye kuwachoma watu wake, hawa wenye kuwachoma waumini wa kiume na hawa wenye kuwachoma waumini wa kike. Thumma lam yatubu, kisha hawakutubia, hawakurudia katika ukafiri wao, hawakurudi katika tughyani yao, hawakurudi nyuma, wakawacha practices kama hizi, wakawacha kuwachoma waumini. Thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum adhabu alhariq, moto wa jahannam unawasubiri. Na kama vile wao walikuwa wakiwateketeza wenzao, adhabu ya kuwateketeza na kuwachoma inawasubiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaendelea kusema, innal ladhina amanu wa amilus salihat, hakika wale waliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakafanya mema, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, wana jannat, mabustani ya pepo, tajri min tahtiha al-anhar, yanaopita chini yake mito, bimaana watakuwa na mabustani yenye kupendeza. Dhalika al-fawzu al-kabir, huku ndo kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Vile vile hapa tunapata somo ya kwamba hapa duniani ni daru ibtila, daru mashaqqa. Hapa duniani mambo yatakuwa mazito, mambo yatakuwa ni magumu. Utapata mitihani kila aina, mitihani ya maradhi, mitihani ya watu wasokupenda, mitihani ya watu kukudhuru, mitihani kila aina ya mitihani. Lakini ukiwa na sifa hizi, innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, takuwa na mabustani, takuwa na magarden yanaopita katika garden kama hizo mito. Dhalika al-fawzu al-kabir,
Huku ndiko kufaulu kulikokuwa kukubwa. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika watu hao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaendelea kusema, inna batsha rabbika la shadid, hakika hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kuwapatiliza wale ambao kwamba wanamkosea na wale ambao kwamba wanawakosea waja wake, la shadid innahu huwa yubdi wa yu'id, hakika yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa al-khaliqul qadir alladhi yabda'u al-khalqa min al-adam thumma yu'iduhum ahya'a ba'da al-maut. Mwenyezi Mungu yeye ndio alotupatisha baada sisi kutokweko, na Mwenyezi Mungu ndiye atakayetufufua baada ya kufa kwetu. Wa huwa al-ghafurul wadud, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, na Mwenyezi Mungu ni wadud, ni latif, Mwenyezi Mungu ni mwema. Dhul arshil majid, mwenye arshi ambayo kwamba ni kubwa. Al-ali ala jami'il khalaiq, fa'alun lima yurid, ni mwenye kufanya anachokitaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haulizwi anachokifanya, haulizwi kwa nini amefanya kadha wa kadha wa kadha. Fa'alun lima yurid, Mwenyezi Mungu ni mwenye kufanya anachokitaka. Hal ataka hadithul junud ya Muhammad, je, imekufikia habari ya aljumu'ul kafira alladhina tajannadu liharbi ar-rusuli wal anbiya, ambao kwamba walijihami na walijipatia silaha ili kuwapiga vita mitume na manabii. Firauna wa Thamud, ambao kwamba walikuwa ni katika kaumu Firauna na kaumu Thamud. Bali alladhina kafaru fi takdhib, ay lam yu'tabar ama lam ya'tabir kuffar Quraish bima halla bi ulaika al-kafara al-mukaththibin, bal hum mustamirruna fi at-takdhib fahum ashaddu minhum kufran wa tughyana. Bali hawa makureishi bado hawakuacha kuyakadhibisha na kuyakataa haya maneno ambayo kwamba nayaeleza. Wanasema ni asatirul awwalin. Hawakuona kina Firauni yaliyowapata, kina Thamudi yaliyowapata, kina Qarun yaliyowapata, kina Namrud namna mambo yalivyowapata. Hawaoni wao, bado wanakadhibisha. Wallahu min waraihim muhit, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qadirun alayhim la yafutunahu wala yu'jizunahum liannahum fi qabdhatihi fi kulli hin wa zaman. Mwenyezi Mungu yuko under control. Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kucontrol kila kitu, kiko chini yake. Wallahu min waraihim muhit, Mwenyezi Mungu anaweza kuwafanya analolitaka wakati wowote. Waache kiburi chao, waache kukadhibisha kwao, waache jeuri yao. Bal huwa Qur'anun majid, ay bal hadha alladhi kadhabu bihi kitabun adhimun sharif. Hiyo wanayoikadhibisha ni Qur'ani, Qur'ani ambayo kwamba ni tukufu, Qur'ani ambayo kwamba ni takatifu, Qur'ani ambayo kwamba ina daraja na makana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si maneno ya kawaida, si maneno ya kawaida, si vitabu vao vya kawaida, bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfudh, iliyohifadhiwa fi samai mahfudhun min az-ziyadati wan-naqsi wat-tahrif wat-tabdil. Qur'ani ambayo kwamba imehifadhiwa kutokamana na upungufu na kutokamana na kubadilishwa na kutokamana na kuzidishwa au kupunguzwa. Kwa hivyo ikhwatal imani wal islam, katika siku yetu hii, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutoke na mafunzo ambayo kwamba tumeyaeleza katika suratul Buruj. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.